Shanta Lambayana Mazebia Loko Suba Antara Bahari. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Josia mtoto mwana wa nabii mkuu TB Yohana. Nimekuja leo mahali hapa na nataka tuzungumze kidogo kwa habari ya tuangalie kitabu cha Ufunuo. Tasoma mstari mchache, lakini nataka tuzungumzie kwa habari ya makanisa saba. Mahali hapa yametajwa makanisa saba ambayo ilituma ujumbe kwa makanisa saba yaliyoko Asia. Kwa hiyo nataka tuangalie kidogo nini ambacho kimebebwa ndani ya makabila haya saba kuanzia mahali hapa. Kianzia ule mstari wa kwanza katika Ufunuo sura ile ya kwanza. Kwanza mstari wa kwanza anasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Nasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Mstari wa 4, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitakazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia hii, atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa sura hii ya kwanza imeelezea, maana yake ilikuwa inatupa utangulizi, na kuonesha sifa za Kristo, na mambo mengi akawa yamezungumzwa kwenye sura ya kwanza, habari ya Yesu na jinsi ambavyo malaika wa Yesu ambaye alikuwa ni the angel of resemblance, maana yake ni malaika ambaye alikuwa amechukua mfano wa Yesu na akawa ametokea Yohana. Ilikuwa inaelezwa mahali hapo. Sasa twende moja kwa moja katika ile sura ya pili, ambapo tunaanza kuzipata habari za haya makanisa saba. Na habari za haya makanisa saba, maana yake tunazungumzia sifa za makanisa ya leo, kwa sababu utimilifu wa Mungu ulikuweko kwa siku saba, na katika kila siku saba kulikuwa kuna malaika maalum ambaye anasimamia. Ndio maana yakataja makanisa saba, ambao makanisa saba yamebeba asili ya aina ya makanisa ambayo yapo ulimwengu wa leo. Asili ya makanisa ambayo yapo ulimwengu wa leo ndicho tunachoenda kuangalia, kwamba katika makanisa saba yanawasilisha vipi au yanawakilisha vipi makanisa ya sasa. Tuanze moja kwa moja kwenye ile sura ya kwanza, sura ile ya pili mstari wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Hapa tunaanza kwa kanisa la Efeso. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye anayezishika nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Hii ni sifa ya kanisa la aina ya Efeso.
Maana yake kuna makanisa yenye sifa hizi ambazo naendelea kuzungumza hapa. Tuko katika kanisa la Efeso, kwamba hawezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Umeona, sifa ya kanisa la Efeso ni sifa ambalo lina sifa ambayo lilikuwa lina uwezo au lina desturi ama kanuni ya kuchunguza. Kwa kanisa hili limechunguza watu ambao walikuwa wanajiita mitume, wajiitao mitume, kwa sababu huduma zilizopo, tuna huduma 5 ambayo huduma ya kwanza ni ya mitume. Kwa kiasili tunaposema huduma ya mitume, maana yake tunamaanisha mtu ambaye yupo katika ofisi ya kitume. Kwa kuna watu ambao wanajiita mitume ila kwenye ulimwengu wa roho hayupo katika ofisi ya mitume. Kwa sifa ya kanisa hili ina watu ambao wana uwezo wa kuchunguza, ni watu ambao wanachunguza na wana uwezo wa kufahamu. Kinachompa uwezo wa kuchunguza na kufahamu mtu nini? Ni roho, ni karama ya kupambanua roho. Maana yake wana uwezo wa kupambanua roho na kujua kwamba huyu ni mtume kweli ama si mtume, huyu ana neema ya Mungu ama hana neema ya Mungu, kwamba anayotuambia ni kweli au si kweli. Kwa hawa wana sifa. Wamewachunguza watu ambao wanajiita mitume, wakagundua kwamba sio mitume, kwamba ni waongo. Wana uwezo, wana sifa hiyo. Kwa wako vizuri kutambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu si mtumishi wa Mungu. Wana sifa hiyo, ni sifa ya kanisa hili. Mstari wa 3 nasema, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala kuchoka. Kwa hawa ni watu pia ambao ni wavumilivu katika mambo ya Mungu. Wana uwezo wa kuvumilia, wana nguvu ya kuvumilia mambo katika ulimwengu wa roho. Wana juhudi katika kuvumilia mambo. Kwa hiyo ni watu ambao wana neema, wana nguvu katika ulimwengu wa roho ya uvumilivu, ni watu wa subira mbele za Mungu. Lakini mstari wa 4 unasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Mapungufu ya kanisa hili, kwamba wana subira ya Mungu, wana uvumilivu, lakini huwa wanausahau upendo wa kweli wa Mungu. Huwa wanasahau kule ambako Mungu amewatoa. Huwa wanasahau yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao. Leko za mahata bahanda la bagadia. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake, usipotubu. Kwa kanisa hili huwa lina taratibu, au ni watu ambao huwa ni wepesi wa kusahau kile ambacho Mungu amewaandikia, kile ambacho Mungu amewaambia, kile ambacho Mungu alianza nacho katika maisha yao. Kwa huwa wanasahau ni wapi Mungu aliwatoa, wanasahau ni maeneo gani Mungu amewatendea. Hilo ndio kosa lao kubwa, na wanaonywa kwamba kwamba wakumbuke ni wapi walikoanguka, wakatubu na kuyafanya matendo yao yale ya kwanza. Maana yake ni watu ambao huwa wanaanza vizuri, ni watu huwa wanaanza vizuri, ni watu huwa wanaanza kufanya vitu vizuri, ni watu huwa wanaanza kutenda mambo vizuri, ila huwa mwisho wanaharibu. Na mstari huu wasito wanasema, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo mimi nayachukia. Anayachukia matendo ya Wanikolai ambayo Kristo anayachukia. Naye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Okay. So kanisa hili la Efeso ina ahadi ya Mungu, ambayo ahadi ile ni kwamba nasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa hiyo kanisa hili limeahidiwa kwamba atakaposhinda mtu wa asili ya kanisa hili anapewa kula matunda ya mti wa uzima, anapewa kula matunda ya mti wa uzima, ila ana sifa ya kuyachukia matendo ya Wanikolai, matendo maovu. Ana sifa ya kuchukia vitu vibaya, ila ni mwepesi wa kusahau Mungu alikomtoa, ni mwepesi wa kusahau kile Mungu anachotenda. Kwa anakumbushwa kurudia upendo wake wa kwanza. Ni watu ambao wanaanza kwa upendo mkubwa kanisani, wanaanza wakiwa na upendo mkubwa, ila baadaye wanabadilika. Shalom. Tutakuwa tunajifunza kila sifa ya kanisa. Kwa kanisa hili naomba ukumbuke siku zote kwamba ni kanisa ambalo wanaanza na upendo mkubwa mbele za Mungu. Anaweza akaanza kwa kujitoa kanisani, akawa ni mtu anayependa ibada. Baada ya muda unamwona amechukia ibada. Anaweza akawa ni mtu ambaye anapenda kujituma kanisani, aidha ni mfanya usafi kanisani, kusafisha labda vyoo. Anaweza akawa anajituma kama shemasi. Baada ya muda ule moyo unaondoka, na nimepesi kujua habari ya watu wa Mungu kwamba niwakuta ni watu ambao wana uwezo wa kuweza pengine kuchambua watumishi wa Mungu kwamba yule ni wa Mungu, yule sio wa kimungu, yule hivi. Ni wepesi sana, na sometimes Mungu anaweza kawa anawapa ufunuo, lakini huwa wanasahau watu walikoanza. Inaweza kawa ni mapito ambayo yamemsababisha hivyo. Kwa kama Biblia inasema ni watu wenye subira na uvumilivu, manake kinachowaondoa pia ni habari ya kuvumilia na kusubiria kuna kufa. Manake kile walichokitarajia walipoanza wakagundua sicho, kwa wakavunjika moyo. Kwa Mungu anawakumbusha wakumbuke walipoanza na wayarudie matendo yao ya kwanza, bila kuangalia hali, bila kuangalia mazingira. Alafu watakaposhinda mahali hapo, ndipo wataweza kuipokea ahadi, ambayo ahadi ile nasema atawapa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. So kila watu wa kanisa fulani, kila watu wenye sifa hizi, sifa katika makanisa haya, wana ahadi yao. Na endelea pamoja nami. This is Prophet Josiah, the son of Kubro Dead John. God bless you. Signing out.